Unamfahamu msanii anaitwa Natasha? Yeah, Natasha namjua. Namjua vizuri. Mnazungumzaga wakati mwingine? Huko wapi unafanya hivi? Chats, like mnazungumza. Na muda mrefu sana. Muda mrefu mna tujaongea lakini nini? Aliposti hapa kwenye hii kwa hii issue ya yule msanii tuko naongelea Lolilo, akasema posti yake ilizunguka sana, watu wakasema Natasha kwa kweli anaongea point, wengi wakaimuelewa hivyo. Nataka kusikia kauli ya moja kwa moja ya Christian Bell. Inasemekana wa Tanzania ni wa binafsi sana. Christian Bell, comment yako kwa hili. Naweza nikasema kwamba inategemea. Inategemea wewe na huyo mtu mko vipi. Naweza nikakusaidia wewe umekuja, lakini kwa mfano wewe ukaja kwangu nikakusaidia na mimi nikaja Burundi wewe usinisaidie chochote. Nasema ni wa binafsi sana. Hawapendi kazi za watu wengine. Ninatia mbele sana vitu vyenu. No, no, inategemea. Wewe na mimi tuna ukaribu gani? Wa Tanzania ya. Na alifanya interview safi. Akasema naombeni jamani kwa heshima yenu. Anaitwa Lolilo. Lolilo, naombeni jamani, naomba mnisupport. Mimi ni msanii wenu. Nimeoa Tanzania. Naomba, nina miaka 20 kwenye muziki, sijafika popote. Hii kauli kawasumbua sana watu Burundi. Wengine wakasema ametudharaulisha, ametuaibisha. Ameshafanya ngoma na Damo zamani huko, ameshafanya ngoma na wakina Ali Kiba, ameshafanya ngoma na watu. Kwa support sasa kuna kitu. Kuna sioni kama kuna kitu kibaya. Mbona miaka 20 hajafika hapo? Inategemea kila mtu ana tekniki yake kwa kuongea. Yeye kaona njia sahihi watu muelewe. Labda ilikuwa hivyo, lakini naonaga sometimes watu wanamjudge vibaya, lakini hajawahi kukata tamaa. Nikitoa EP yangu nitakuja pia kufanya media tu hapa. Nitakuja kufanya sasa kwamba nawafuta sasa. Nakuja kwenye kila. Naombeni msaada jamani. Naombeni support yenu. Okay. Isaac TV. Oh. Kubwa sana East Africa, Afrika Mashariki. Tukimwangalia star mkubwa bila shaka anakuwa sijakosea. Sawa na background yake, sawa na story yake ya muziki alipoanzia mpaka aliporudilia. Kofia atanifanya hivi. Aje niko na, kwa sababu niko pamoja na mnyama mwezi. Tuje huku. Basi karibu. Christian Bell. Eh, yeah, poa poa inakuwa. Poa vizuri. Kama kawa. Ah, sio umetisha. Karibu sana nyumbani. Nashukuru sana. Burundi mara ngapi unafika? Nafikiri mara wanne. Yeah. Okay. Mara nne unafika Burundi. Christian Bell, nadhani ume experience kitu fulani Burundi. Umesha experience nini mpaka sasa hivi? No, nime experience tu kama Burundi ni town ambayo iko imetulia. Imetulia. Haina fujo nyingi. Okay. Yeah. Napenda sana imetulia iko. Yani town iko bien, imetulia, calme. Hamna fujo sana ya. Mara nyingi ufika Burundi unafikia sehemu zipi? Sehemu gani ambapo unapenda kufikia mara nyingi ufika Burundi? Kufikia wadi ome na hotel au unafikia sijui makartier. Karatia Big Fizzo ile inaitwa nini? Ile kwa Big Fizzo pale Banto Boy ni Kavondo pale. Karatier. Ah, ile Kalianga. Yeah. Okay. So kuna hotel moja iko pale. Sometimes nafikia pale. Okay. Yeah, iko bien sana. Sawa sawa. Christian Bell, leo tutazungumza naye maswali mawili matatu katika hali ya kubadilishana na kuzungumza vitu vingi. Masta wengi wanapofika Burundi, wanapo wakifika nchi fulani lazima tujue wamefika. Christian Bell hatukujaona post yake Instagram kwamba anakuja Burundi, hatujaona niko kwenye ndege, hatujaona kwa nini. Ulikuja vipi? Ulikuja na gari au ulikuja vipi? Ko drive paka huko sio mchezo. Sasa nakujaje na gari? Kuna ni drive Tanzania paka hapa? Ah, labda umeleta. No. Ni watu no, sio paka mimi ni post. Okay. Sio lazima mimi ni post kila kitu ninachokifanya. Okay. Mimi ni katika wasanii ambao nasafiri, mimi ni mmoja wao. Mimi nasafiri sana. Yeah. Nimetoka Marekani, nimekaa siku kama 1 week ndo nimekuja hapa. Nilikuwa USA. Okay. So kama unaendelea kwenye Instagram yangu utajua nilikuwa wapi. Okay. Nimekuja hapa pia kwa ndugu zako waandishi habari wa Burundi walikuja kunipokea airport. Hawakuwa wengi. Okay. Niliona television moja ilikuja kunipokea kwa sababu ili platform walikuja kunifuata pale airport, kwa sababu pia siku organize kwamba nilete mimi ndio aje nipokee. Champagne tu nilifanya waje. Okay. Sikupanga kwamba lazima niongee, hata hivi sikupanga kwamba lazima nilete media. No. Yeah. Sawa. Una shoot video na Mr. Champagne. Tuanze hapa hapa. Champagne mlikutana na wapi? Mara ya kwanza kabisa unamuona huyu jamaa ilikuwa vipi? Na Champagne tumeanza kwenye mitandao, kwenye my Instagram ni ana appreciate brother, mimi ni ndugu yako hivi na hivi, nafanya huko muziki Burundi, nahitaji support. Na ni unaona mtu kama Champagne atafika mbali kwa sababu ana complex. Okay. Sio mtu mwenye complex. Kwa hiyo yeye ana front kitu ambacho anaweza kumpa faida. Okay. Akiona kuna interest anaweza akaku approach akaomba support ya kama hivi. Kwa hiyo mimi nilikutana naye kwenye kwanza kwa Instagram ni nikajua kwamba kuna Mr. Champagne kwa hapa. Zamani kuna muita Fali wa Burundi. Yeah, kwa hiyo naona vitu vyake anafanya kwenye Instagram nini. Nikaja hapa ilikuwa Demels, Deset,
na think nilikuwa naenda kufanya show Uvira, Bukavu na hapa Burundi. So ndo tukakutana. Demil says hivi. Okay. Ndio tangu Demil says ndo tukakutana face to face. Okay. Sasa chini nasemekana connection umempa wewe. Hii hizi deal zote anaingia Dubai anaenda wapi? Connection nyingi sana, chanzo ni Christian Bell inasemekana. Kuna kweli wote sisi maartists lazima tusupportiane. Okay. Kama kuna kitu kingine una nafasi unampa mwenzako. Okay. Mwenzao tunaweza kupata mtu fulani ya kufanya hivi na hivi na hivi. Sasa mbona na ndugu yangu pale mpeni hiyo kazi. Okay. Kwa sisi ni vijana lazima tupeane pasi. Okay. Na hii ndio mwanzo. Tushikane tu mikono tupendane bila kuwa na chuki, tusichukiane. Kuchukiana ni kubomoa. Okay. Unavoleta chuki unabomoa hii ujengi. Okay. Yeah. Okay. Nimechungulia Instagram yako, nimetazama muda mrefu sana. Si mara nyingi sana kupenda kuposti wasanii wengine. Kwa nini Christian? Okay, ni posti msanii kwa sababu gani? Support, like cover, like ni mambo mengine, ni masuala management. Natakiwa ni post, no, natakiwa ni post artist kwa nasa, hiyo na sababu. Okay. Nalamuka tu na post mtu kwa kipi yani. Okay. Maybe a birthday, okay. Naweza nikamwish birthday, happy birthday my brother. Na kama sio birthday labda hivi nimekuja hapa tulikuwa na Fizo, ni rafiki yangu sana. Okay. Fizo ni mtu poa sana. Ni pia ni kama bendera wa muziki wa Burundi. Okay. Ni msanii bendera. Yeye bendera anashikashikia drapo. Okay. Anabeba drapo vizuri. Kwa na respect watu wote wanafanya kazi. Mimi na respect kila mtu ambao wanafanya kazi vizuri. Na kama kuna wengine ambao labda siwajui au labda sijawataja hapa, sio kwamba siwakubali. Maybe nikiwafuatilia nitawapenda pia vile vile. Na najua kuna ma artists wengi wako hapa. Wengine hawajatoboa sana, wengine hawajafanya bado vizuri lakini wazuri wanajua. Okay. Naamini kwamba wapo lakini kupost mtu lazima ina sababu. Ni siwezi kukaa tunaanza kupost mtu bila sababu. Okay. Mm. Sawa, so, Christian Bell unikubalie nikuulize baadhi ya maswali ya vitu ambavyo nimeviona Instagram yako. Na jambo la kwanza kabisa, Christian Bell ni kama unapenda kumposti mtoto wako. Mpaka sasa hivi una watoto wangapi? Ni huyu huyu ambaye tunamuona sana au ni nao? Mimi na watoto wangu wako watatu. Okay. Sio na wote wanaishi Sweden. Sweden ni kama nyumbani kwangu pia kwa sababu watoto wangu wanaishi kule, wamezaliwa kule, wanaishi kule. Ilikuwa tarehe 15 Juni umeposti video moja hivi afu kaandika family, ukapiga emoji ya love. Umeposti nyumba na nini vitu kama hivi. Ile nyumba na ile gari nini vile ni vya kwako Tanzania kabisa au sisi watu kutafuta attention kwenye mitandao tutangaze kwamba nikivaa sweta yangu ya Zara nianze kusema hii nimenunua shingapi? No, lakini sometimes tu watu wanajua uko vizuri. Yeah, watu wanajua. Okay. Tuna fight ya maisha lakini vitu kama nyumba si nini tuna Mungu atusaidia katubarikia tushazipata. Okay. Yeah. Sawa sawa. Christian Bell, ulipokujaga Burundi kuna press conference moja uliyo kuifanya pale Burundi na ukasema nimegundua kwamba wasanii wa Burundi hawaheshimu waandishi wa habari. Kweli? Ndivyo unavyo. Okay. Na sababu ya kauli hii ilikuwa nini? No, tusirudi nyuma. Lengo langu haikuwa labda kuonesha kwamba ni ponde wasanii wa Burundi. Kwa sababu kuna watu wengine waliona vibaya kwa nini nimesema hivi. Nilimaanisha kwamba situation ilitokea pale. Sisi tulikuwa kwenye press conference, wakati sisi tulikuwa pale mimi na Sunuda tumetoka Tanzania. Tumekuja pale kwenye press conference, waandishi habari wamefika na sisi wageni tumefika kwenye press conference. Tunaanza press conference mpaka tunamaliza, sikuona msanii wa Burundi ambao tulikuwa nao kwenye show. Mimi sio mnafiki, mimi sio hypocrite. Tulikuwa na wasanii wa Tanzania na wasanii wa Burundi. Sasa tulikuwa kwenye press conference, tuko tu tukakutikuta sisi wasanii wa Tanzania tuko pale tukaongea sisi mpaka tunamaliza, hamna msanii wa Burundi kaja. Nilisikia vibaya. Okay. Ndio situation nisema kwamba labda mazoea, kwa sababu kama unaheshimu media, unaheshimu media huwezi kufanya hivyo. Okay. Yeah. Sawa. So, hapa ilikuwa tarehe 10 Novemba uliwahi kuposti post moja hivi, afu umekaa kukiti umechill kabisa umependeza, alafu kaandika nacheka kwa dharau, muwe na siku njema ndugu zangu. Hii caption ilikuwa na maana gani? Okay, ile ni maslogan na tumbo inazokuaga nazo. Uh-huh. Maslogan fulani ambao sasa hivi na slogan ambao ina trend sana inaitwa ni Mungu atakusaidia. Okay. Unaweza kaja ukanitukana nikamwambia Mungu atakusaidia.
unakuja kuleta snitch kwenye page yangu Instagram, ah wewe si nini, nakwambia Mungu atakusaidia. Hata leo mtu akisema ah wewe naye unajiona, mwambie tu Mungu atakusaidia. Mungu anakutokana na mtu anakuambia maneno mabaya, mwambie tu Mungu atakusaidia. Okay. Na wale watu wenye mema pia, ah napenda kazi zako, mwambie tu Mungu atakusaidia. Okay. Ni unambless. Mimi kwa dharau ni wana cheka masnitch. Okay. Unajua unacheka yani ndio kwa mfano umetoka kula. Afu ndo kama nakwambia jamaa jala tangu jana. Wakati huo unajua umekula. Okay. Lazima unachika kwa dharau. Haelewi. Mungu atawasaidia. Mungu atakusaidia. Hii hapa hapa nina sababu gani nimeleta post hii na kwa nini nilikuwa nimekuuliza hili. Kipindi hiki ilikuwa pia tarehe 21 November. Ndipo ambapo unakumbuka mashindano ya Bongo Star Search alikuwa na hit sana, alikuwa yamechemka na ulikuwa mmoja wa majaji. Na ukaposti caption moja ukaandika binadamu. Alafu ukaendelea unasema wakikukwepa kuna siku watakutafuta. Wakikudharau kuna siku watakusifia. Wakikusengenya nyamaza watajifunza. Hii caption baadhi ya udaku ambao nikaupata. Inasemekana Christian Bale, hizi ni changamoto ambazo pia Mr. Champagne alizipitia Burundi, kwamba inawezekana hana uraia wa Burundi na nini vitu kama hivi. Hizi caption ukazibananisha kwamba Christian Bale labda kuna watu wanatupia majembe wa mbea fulani hivi, wanatupia majembe kwamba niache bwana, kwa nini Christian Bale awe judge, kwa nini Christian Bale awe hivi ikawa hivi wakasema hivi. No, wa Tanzania wananichukulia kama Mtanzania mwenzao. Mimi sibaguliwi Tanzania hata kidogo, kwamba waniteke kwamba mimi Mkongo. Mimi of course mimi ni Mkongo. Na miaka 15 Tanzania sasa hivi. Okay. Sijawahi kubagulia kwamba huyu Christian Bella ni Mkongo tusimweke naye. No, mimi niko katika askia, katika top 5. Let's say top 3 ya wasanii wanaofanya show za kulipwa nyingi kwa mwezi au mwaka, nipo mule ndani kwenye top 3 wanaofanya show za kulipwa different locations. Dar es Salaam, Dodoma, Morogoro, sijui Mbeya, sijui Mwanza, zile province. Mimi nipo kwenye top 3. Naweza kuwa pia namba 1, 2, 3 pale, angalia kwenye top 3. Okay. Kubagua kama siku leo kusikia ulikuwa na hasira kama ipo, inaweza kuwa asilimia labda 2. Hapana. Hiyo binadamu ni usonga ambao nilitunga. Naimbia binadamu ni tu utunzi wangu ya melody zangu. Iko kuna wimbo mmoja nao. Sikumaanisha kwamba labda mimi naweza kawa wananifanyia manini. No. Hata ukiwa Mtanzania pia lazima ufight. Sio lazima ukiwa mgeni fight. Ukiwa hata raia fight. Lazima ufight, na hawatakupa pass tu hivi tu ingia. No. Lazima kuna vikwazo. Hata kama ukiwa Mtanzania, usifikiri kama ukiwa Murundi ndo utafanya kila kitu kinakwasa bila matatizo. No, kuna challenge ipo everywhere. Okay. Lakini kusema kwamba mimi labda wanaweza kusema kwamba Watanzania wananichukulia. No. Okay. Mimi nafanya performance paka kwa president. President naitwa kwa Ikulu. Yes, kuna swali limeulizwa mpaka kwa nini hukurudi kwenye majaji? No, mwaka huu ndio kuna program zangu. Unajua kule program inachukua kama 3 months hivi hata 4 months. Mkianza zile tour kwa uwezi kutoka, lazima uwe respect. Every week munaenda mikoani, ni process ndefu sana. Na kwa wanafunga biashara zako zingine, una focus kwenye ile. Lakini mimi nilivyoona na ratiba za kwenda Marekani, nilikuwa na tour Marekani. Ndio maana hapa mimi nimetoka Marekani na kama 2 weeks. So nilivyoona na tour ya kwenda Marekani, niliwaomba kwamba waniweke kwenye next year. Lakini nilikuwa kwenye budget, lakini tunashirikiana of course. Okay. Nashirikiana na team zima ya Bongo Star Search. Turudi Burundi kidogo sasa, kwa sababu Burundi ndo uko hapa na unafanya kazi hapa Burundi. Champagne ni mmoja wa wasanii ambao anapambana hapana mchezo. Yaani anawavuruga watu hapana mchezo. Ushauri ushawahi kumpatiaga ambao huenda hatuufahamu wala hatukuwahi kuona kabisa ni upi? Namwambia tu asikate tamaa. Ajitume, azidi kujituma, asikate tamaa. Okay. Niye garçon courageux. Bakuraje banafika kambali. Mbona hii champ kuna siku atakuja kufanya maajabu watu watashangaa. Kwa sababu naonaka sometimes watu wanamjudge vibaya, lakini hajae kukata tamaa. Okay. Namwambiaka tu ongeza bidii na kazi, jitume, fanya kazi, ongeza nguvu kwenye kazi. And then courage yako hapo hapo, usikate tamaa. One day yes, Mungu atakusaidia. Mungu asifiwe. Mungu amefanya maajabu yake. Leo tumeonana na Christian Bale na ni story ambayo mpaka sasa ina trends ambayo ipo. Mmoja wa mastaa wa Burundi pia ashawahi kutoka hapa Burundi akaenda Tanzania. Huko nyumbani kwenu. Akasema, "Jamani naomba na Tanzania mnipokee na miaka 20 kwenye muziki, ninaomba jamani mnisupport na nini kitu kama hiki."
alifanya sahihi amekosea? Comments inahitaji kusikia clear Kristo. Alisema nini? Amesema wa Tanzania ya. Alifanya interview safi, akasema naombeni jamani kwa heshima yenu. Anaitwa Lolilo. Lolilo, naombeni jamani, naomba mnisupport. Mimi ni msanii wenu. Nimeoa Tanzania. Naomba nina miaka 20 kwenye muziki sijafika popote. Hii kauli kawasumbua sana watu Burundi. Wengine wakasema ametudharaulisha, ametuaibisha, amefanya. Comments ya Christian Bell ni ipi? No, alikuwa sahihi. Hata mimi nikiwa hapa naomba PS, hata sijasema sinaomba support. Nisinge kama wewe ni mtangazaji wa Burundi, unakuja kunifanyia interview, unajua unanipeleka kwa watu waone. Kuna mwingine pia labda ajui Christian Bella, anaweza kanifuatilia kupitia interview. Who is Christian Bella? Akagoogle anasema ah ndo huyo, ah ngine nishia kusikiza hiyo song. Nini ah anaimba vizuri. Unakuta mtu mwingine hajawahi kufuatilia lakini anaanza kukufuatilia. Kama artist anaomba support kwenye nchi nyingine, unaona ndio vibaya. Ameshafanya ngoma na Damu zamani huko, ameshafanya ngoma na wakina Alikiba, ameshafanya ngoma na watu. Support sasa kuna sioni kama kuna kitu kibaya. Mbona miaka 20 hajafika popote? Ndio kosa ambalo Warundi wanasema. No, haina tatizo. Mbele unaweza kaja Burundi ukasema mimi nina miaka mingi kwenye muziki jamani, sivyo popote nipokee. No, inategemea kila mtu ana technique yake kwa kuongea. Yeye kaona njia sahihi watu muelewe. Labda ilikuwa lakini kwa kauli yote ambayo amesema hiyo kusema miaka 20, kasema yeye kwa muda mrefu hajakosea kitu. Hii hajakosea kabisa. Hajakosea, ameomba support. Kama mimi naweza nikaenda Kenya nikaomba support, naweza nikaenda Rwanda nikaomba support. Hata kama sijaimba, mimi nimeimba na Knowless Butera. Nimeimba na Butera. Naweza nikaenda kule kuna interview nikasema kwamba mimi nina muda mrefu kwenye game lakini labda Rwanda huko sina jina kubwa. Nataka mnisikilize, mnisupport, mnipe attention, mnipe support. Kawaida. Okay. Artist ni mfanyabiashara. Artist anauza bidhaa yake, lazima awe flatter kwa public. Okay. Artist musician ni kama ni vendeur. Okay. Vendeur d'art, un vendeur d'art. So un vendeur d'art, tu dois être flatter, tu dois flatter tes clients. Okay. Il faut avoir la manière de parler avec tes clients. Il faut flatter tes clients. Okay, sawa. Hapa hapa mimi kama namalizia interview yangu ili nikuache uendelee na kazi yako. Iko na shoot. Kama mjaona mtaona. Watu hapa hapa wanahitaji kujua Christian Bell sasa hivi. Yuko Burundi na anafanya muda kiasi gani na anaondoka pia na tarudi. No, mimi naondoka. Na ngoma na Fizzo tulifanya ngoma. Leo tena tumerekodi nyimbo nyingine. Wow, umefanya ngoma na Fizzo? Nyingine. Hii hapa ni exclusive kabisa. Tuna ngoma nyingine tena kali sana. Ngoma moja kazi inaitwa Maria. Kwa siku mtaona Maria inakuja. Maria bonge moja la song. Na Big Fizzo. Yeah, na Big Fizzo. Mimi nitaondoka sababu na kazi ambayo hii ni November December niko full book. Okay. Booked. Tuko na ma concert. Watu ambao wanafuatilia Instagram yangu Bella Christian huwa wataona nacho kifanyaga. Mimi ni mtu anaongoza kufanya mashindano na niko kati moja ya watu ambao wanafanya performance nyingi Tanzania. So nina na show nyingi. Tunafunga mwezi November na December. Narudi kwa ajili ya kuandaa pia kutoa EP, natoa EP ambayo itakuwa na 8 song. Moja wimbo itakuwa na EP ni ambayo nimefanya Champagne pia iko kwenye EP. Naenda ku arrange namna kutoa EP na pia nikitoa nitakuja media tour Burundi. Okay. Pia nitaomba mnisupport vile vile. Yeah. Naomba kabisa wa ndugu zangu wa Burundi wanisupport muziki wangu. Yeah. Mimi ni je suis un bon chanteur, je chante très bien. Bon, il y a pas beaucoup à parler quoi. Watu wakiangalia Instagram yangu wataona au YouTube wanaweza kani ukura kwa sababu kusema kwamba mimi ni Michael Jackson kila mtu ananijua. Kuna watu wengine pia labda wanijui vizuri. Okay. Kwa hiyo nitaomba attention yao pia waangalie muziki wangu. Hmm. Kwa hiyo nikitoa EP yangu nitakuja pia kufanya media tu hapa. Nitakuja kufanya sasa kwamba nawafuata sasa. Nakuja kwenye kila. Naombeni msaada jamani. Naombeni support yenu. Okay. Sawa, namaliza Christian Bell. Unamfahamu sana anaitwa Natasha? Yeah, Natasha namjua. Namjua vizuri. Mnazungumzaga wakati mwingine? Uko wapi unafanya hivi? Chat, like mnazungumza. Na muda mrefu sana. Muda mrefu mno tujaongea lakini ni rafiki. Okay. Yeah, ni rafiki. Aha. Unajua kwa sababu mwingine mmekuwa mnajua lakini sio kama lazima muongee every day. Okay. Yeah, lakini tunajuana vizuri tu. Ni rafiki. Aliposti hapa kwenye hii issue ya ule msanii tunaongelea Lolilo, akasema
posti yake ilizunguka sana, watu wakasema Natasha kwa kweli anaongea point, wengi wakamuelewa hivyo. Nataka kusikia kauli ya moja kwa moja ya Christian Bale. Alimkosoa kauli, alikosoa hizo kauli ambazo tulikuwa tumeziongelea, alimkosoa Lolilo. Lakini akasema wasanii wa Tanzania, baadhi yao nimewasaidia, wengine tumeshirikiana, wengine nimewapa hata pa kulala hifadhi kabisa. Lakini nilipofika Tanzania wamejifanya kama hawanijui. Inasemekana Watanzania ni wabinafsi sana. Christian Bale, comment yako kwa hili ni ipi? Okay. Naweza nikasema kwamba inategemea. Inategemea wewe na huyo mtu mko vipi. Kwa mfano, Fizo, mimi najua na Fizo vizuri. Alikuja Tanzania, alikuwa anakuja kushoot movie. Mimi nilikuwa nasafiri naenda kuangalia familia yangu huko Sweden. Tukaongea tu kwenye simu, kwa sababu tuna mazoea ya kuongea muda mrefu kwenye simu. Okay. Haimaanishi kwamba Fizo, kwa sababu ananikija hapa naendaka kwake, ananikaribisha new home. Nikifika hapa lazima anajua nakuja, anawahi kunigana nakuja, Bella, twende home. Tunakula. Sasa yeye amekuja Tanzania, sijampeleka kwangu. Nilikuwa na mambo mengine. Haiwezi kufanya Fizo aone kama mimi ni binafsi, sijampeleka, sijampa treatment labda fulani, nampeleka kwangu, tunakula. Imetokana labda time ambayo amekuja, mimi na kazi nyingine nafanya. Nyingine naweza nikakusaidia wewe umekuja, lakini kwa mfano wewe ukaja kwangu nikakusaidia, na mimi nikaja Burundi wewe usinisaidie chochote. Kwa kumsaidia mtu usisubiri marudisho. Okay. Kingine nene amesema ni binafsi sana, hawapendi kazi za watu wengine. Ninatia mbele sana vitu vyenu. No, inategemea. Wewe na mimi tuna ukaribu gani? Kwa mfano hata Tanzania. Naweza nikatoa wimbo wasanii wenzangu wasipost, lakini akapost mtu kwamba kapost Ali Kiba, labda itegemea kwa sababu tuna karibu naye. Haijalishi kwamba huyo ambaye haja kupost kama akupendi labda ni no, tukianza kufuatilia hivyo hatutaishi, tutakuwa na chuki, tutakuwa na chukia watu. Vitu vingine tuichukulie poa, tuachane nazo, kwa sababu hivi tutakuwa tunachukiana kila siku. Na sanaa amnaga mtu anapenda kuonesha mwenzake, ampush mwenzake zaidi ya yeye mwenyewe. Utakuta mtu anapambania hivyo kwake kwanza, anaipambania, umeelewa? Sasa kama yeye labda kuna watu walimkwaza, lakini tunaona kama muziki wa Burundi unapenya sana, muziki wa Tanzania unapenya sana Burundi. Wa Burundi haupenyi Tanzania sana, kwani sasa nikwambia makosa ni yenyewe waandishi wa habari. Si mimi nasema, si kila mwaka nakuja panapata experience. Mimi kwangu naona pia nyie mna makosa. Yapi? Tukosoe moja kwa moja hapa. Mnashinda kukuza muziki. Kuzeni muziki yenu kwanza hapa. Kuzeni wasanii wenu, kaza wasanii wenu, muichukulie kwanza serious, muweke kipaumbele, muweke kwanza kwenye mambo inahusisha na music. Wekeni kwanza kazi ya watoto wa Burundi kwanza mbele. Okay. Najua kwamba kuna wasanii wako wengi hapa ambao wengine siwajui majina, lakini wanajua kazi kali sana. Wakali siwajui, lakini najua wakali wapo. So mjitahidi kwanza kuonesha kwanza inaitwa kipaumbele. Mnawashikilia kwanza wale mwa brand, mwaonesha nyie ni ma superstar, nyie ni next level, mwabebeni kwanza, alafu muziki watu wengine ije kune nafasi ya pili, utaona itapanda. Ikishapanda muziki inapenyaga yenyewe. Amnaka kwamba eti waandishi habari wa Tanzania wawe nafuatilia nyie kwamba ngoma imetoka wapige ngoma, inapenyaga yenyewe. Utasema hey, kuna kitu moja huko, the way tu huko labda ina trend kwenye ma TikTok, inaweza kafika huko. The way nyie mnasababisha trend kwenye Instagram yenu, kwa sababu hizo ma Instagram ma TikTok, inavujisha sana ngoma. Utakuta tu mtu alifanya challenge fulani hivi tu kwenye TikTok, ikaanza kutrend, inaanza kutrend kafika huko. Mimi okay, tubadilishe pia technique. Na hapa tumbadilishe, jaribuni pia kuwapa kipaumbele wasanii wenu. Mtengeneze ma superstar, muwe na Fally Ipupa ya Burundi. Muone Fally Ipupa ile u superstar. Kila nchi ina ma superstar. Lakini ukiangalia level za masuperstar ya Burundi haifiki masuperstar kama tunavyoona masuperstar Kongo, nchi zingine. Umeona? Lakini panaharibikia hapa kwenye utangazaji, kuna masala mengine ya kutuma. Ah, wasanii wazuri wapo. Kina Fizo wasanii wakubwa, unaona Fizo anajulikana sana. Shikimushikeni, mbebeni kama mtoto wenu. Kama kuna wasanii wengine pia ambao mimi siwajui, ambao nyinyi mnawajua wanafanya vizuri, wabebeni. Sawa. Wekeni kwanza nguvu kwa muziki wa Burundi. Nyie wenyewe mnawajaji sana, mnaonekana hawa kawaida. Inaonekana nyie pia mnawachukulia poa. Mnawachukua media labda, mnawachukulia poa. I don't know, najaribu kutafuta. Najaribu.
Na wasaidia hawajui. Natafuta pia kujua pia nafanya utafiti. Maybe nyie mnawachukulia poa. Lakini mimi kama mtafutaji, mimi nimetoka Kongo, nimeenda kuhit Tanzania nchi ambayo sijazaliwa. Leo nina familia Sweden. Leo nasafiri everywhere ambapo naweza nikasafiri, naenda kwa nchi zote, natembea dunia nzima kwa ajili ya muziki. Wamenipa wao nafasi wa Tanzania. Watanzania wamenipokea, walipokea tangu Demil Senk. Bwana nipenda, ngoma zangu zinapenda paka leo nimekuwa naingiza pesa, nafanya maisha yangu. Leo hii Tanzania imetengeneza Diamond Platinum. Unaona ukubwa Diamond, unaona ukubwa Alikiba. Unaona ukubwa ya Omi Dimples, unaona Christian Bella, unaona kina Mr. Blue, unaona kina Slay. Sasa wale wasanii wote wakija hapa wanajaza. Si wanakujaga hapa? Sisi tunapasa hapa pia wafanye vizuri ili tuanze kuona wasanii wanatoka Burundi wanakuja kufanya show Tanzania. Wasichukie kwamba Watanzania wana support, hiyo ni uongo. Muziki inapenya yenyewe. Okay. Muziki jitume, fanya tu kazi, jitume. Kuna siku utashangaa ngoma yako inapenya paka nchi za watu. Okay. Mimi nilipiga ngoma moja inaitwa Nishike. Baby wangu sura ya Barbie bang bang, anapenda kucheka kununa kwa akikatika kidogo sheri, nishike nikushike nishike kati kati katika ka ukobo mangalelo kati katika ile mbuli trend. Sikia kwambie Cameroon, Ivory Coast, uko manchi ya France, ma Brazzaville, sijawahi kufika. Ikawa hit song, yani challenge inafanyika paka ma groups za ma dancers ambao wako Bulaya, America, Europe, everywhere. Kwani nilienda Ivory Coast kwa omba support? Sikuenda, enda sui wapi kwa omba support. Lakini kuna vitu ambavyo vinafanyika mioyo. Usiwe na hivi, ukiwa roho mbaya sana pia ni mbaya. Kuwa bien, safisha moyo, baraka Mungu anakupa tu. Asante sana. Nilikuwa pamoja na Christian Pella, naongea tu Mungu. Tumemaliza. Tumemaliza sana. EP natoka, nitakuja media tu. Mungu atawasaidia. Wale ambao nimewakwaza pia wanisamee. Ukweli. Kutuna muda ukweli. Tusipoambia na ukweli. Tuanze tusifanye ma hypocrisie. Hypocrisie n'est pas bon. Okay. Bwana tulikuwa na Christian Pella, ameongea vitu vingi sana vya msingi. Chukua yale ambayo unaona yanakuhusu, yasiyo kuhusu yaache kama ulivyoyasikia. Mimi naitwa Isaac Classic Juma Jux. Tulikuwa naye kwenye camera. Bye. Isaac TV.